Chuti bakunze biganire vinyino bica kuri Indoni TV kandi baramuserongere kandi ndabaye ikaze bivanye naho muherere muri kano kanya nkuko mubizi rero Indoni TV tudasiba kumatoza na makuru ashushe inkino cyane cyane ku bakinyi b'abarundi bakina hani wacu ndese no hanze y'igihugu abarurezi abakinyi bakera bamwe tuta aba legende nabandi batandukanye no musi umutumire wacu ninde umutumire wacu subundi ni witwa ndi kuri yo patient ayo nawe numunyegori yahoza kinira umugwi wa Aigle Noir yakinanye na Ndikumana Yusuf Nyange muri kino gihe rero asanzwe akinira umugwi wa Bumamuru akaba kandi ari mu banyegori beza cyane gose bigaragaje mu higana rya Primus League Burundi murazi neza yuko no mugwi wa Bumamuru asanzwe akinira ari nawo watahukanye igikombe cya Primus League cyo muri uno mwaka rero namateka yiwe tuvuge ko aramateka ubu no musi rero numutumire wacu hano kuri Induni TV turaza kuvugana mu rurimi rw'Igiswahili Ndikuriyo Patient, salamu alaikum. Naam, Ndikuriyo Patient, kwa watu ambao wanataka kumfahamu Ndikuriyo Patient, goalkeeper machachari wa timu ya Bumamuru. Ndikuriyo Patient ni nani, alianzia kucheza soka wapi? Ndikuriyo Patient ni goalkeeper. Mtoto alizaliwa katika familia ya magoalkeeper. Sawa mkubwa wangu anaitwa Ndikumana Justin. Haya ni goalkeeper vile vile viko Mkosta Union ya Tanzania. Na mdogo wangu kunifuatia anaitwa Ndikumana Mohamed Alain. Vile vile ni goalkeeper. Ni kwenye nilianzia kucheza mpira ilikuwa ni mu Inyo Sporting. Ndio. Ilikuwa deuxième division après hapo akaihuzisha mu Lelier. Kutoka mu Lelier nikaenda mu Flambeau de l'Est. Kutoka Flambeau de l'Est nikaenda mu Aigle Noir. Kutoka Aigle Noir nikaenda Kenya mu Vihiga United. Kutoka Vihiga nikaenda Rwanda mu Espoir. FC ya hapo Changugu. Kutoka mu Espoir nikakuja mu Kayanza. Kayanza nikakuja mu Bumamuru FC. Bumamuru nilimaliza mu miaka 2. Hivi ndio namaliza contract ya Bumamuru ya miaka 2. Ndio. Na Ndikuriyo Patient tulikuona unacheza katika timu ya Aigle Noir, wamoja wanasema kwamba wewe ni mchezaji wa Aigle Noir. Ni kweli? Nilikuwaga mchezaji wa Aigle Noir lakini kwa sasa siko mchezaji. Lakini timu yako kabisa, ile timu yako ambayo hata leo ukiuzikana watapata chochote, sio Aigle Noir? Hapana, sio Aigle Noir. Na ulicheza na Ndayishimiye Yusuf Nyange. Sawa. Ndayishimiye Yusuf Nyange alikuwa ni mtu gani? Tulicheza naye nikizani ni miaka 2 ama 3 hivi. Wakati wangu alikuwa ni kwa kawaida. Naweza nikasema ni mtoto. Alikuwa na vurugu nyingi. Ndio. Lakini vurugu nje ya uwanja, ila tukiwa muda wa kazi anakuwa kwa serious sana. Na mnaongea bimana leo amekuwa kwenye levu ya kimataifa. Wanawaongelesha wachezaji ambao mcheza naye? Anatuongelesha sana. Sana kabisa. Tena sio ile ya kawaida tia kujitosha, tunaongea sana, tunapiga hata ligala. Muda yenye iko na muda hata kidogo anapiga video call tunaongea. Hata juzi hapa tuliongea na. Na Ndayishimiye Yusuf Nyange, wewe ukiona anafanikiwa unafaidi? Kufanikiwa kwake mimi kufaidika? Unafurahia kuona mafanikio yake na huwa unakuwa unasema ni vizuri kuona mchezaji ambaye tumecheza naye anafika kwenye hii level, labda na mimi kesho nitafikiria. Lazima nifurahi sababu mimi siwezi nikamfungia riziki. Wala siwezi nikamfungia ruhusa sababu sina ugomvi naye wala tukuwahi kuwa na ugomvi naye. Najua kufanikiwa kwake kunafungulia hata kama itanifungulia mimi njia, basi inaweza kufungulia wengine njia. Ndiyo. Na wengine kupata bahati ya kujulikana kupitia hii. Sababu kulevu yanafikia iko na uwezo kuchukua hata manager akamwambia chukua fulani umpeleke basi fulani atamwaminia sababu yeye akuangusha Warundi kule. Naam, tukirudia kwenye kariera yako sasa ya soka. Tulikuona msimu wa mwaka juzi unachezea timu ya Kayanza United, lakini tukakuja kuona baadaye wanasema kwamba umesaini miaka miwili, lakini tukakuja kuona uko katika timu ya Bumamuru. Ilikuwaje utoke Kayanza na uende katika timu ya Bumamuru na wakati ulikuwa na contract na Kayanza? Hiyo ni mambo ilipitika tu kwa ndani. Pia kwa ndani na haikuwa vurugu wala nini, lakini ni maongezi lipitika tu akaamua kuniazima Bumamuru. Na hivi namaliza kontra. Tutarudia kuongea upya nao. Yaani kiufupi ni kama tu hakuna matatizo yoyote. Msimu wa kwanza katika timu ya Bumamuru mlichukua kombe la raisi.
msimu wako wa pili mnachukua kombe la Primus League. Tuambie ni changamoto zipi ambazo mlipitia? Kwa nini msimu unaokwisha mlikuja kabisa kupokonywa kikombe, kombe kabisa dakika za mwisho? Ilikuwa nini? Tatizo lilikuwa nini? Huyo msimu wa kwanza na ingia Mbomamuru kweli ilikuwa msimu mzuri sana mufazi ale. Fazi returu naweza nikasema ni sijui kama ni negligence imepitika na wala ni hewa ambayo tu ipitika na si wenyewe tukaona kama forme ya ekipe kwanza inaenda napunguka. Tunaona kama tulikuwa na zidi wa pili kama ni 13 points. Kila match tukichacheza mara tunagawa. Tutajipanga macho ya kufuata kumbe pointi zikwenda zinapunguka. Haijafikia dakika ya mwisho paka pita mavurugu vurugu nini. Unaona hata kocha Olivier alimfukuzaga pambaki macho kama ni tatu, yeye kaita madesequilibre mu ekipe. Ndio. Yaani ni hewa ambayo tulipitikanaga na ndio maana ilifikia huyu mwaka tukajipanga upya na tukawa concentre kuanzia mechi ya kwanza hadi mwisho. Ili tusipoteze. Unaona kama huyu mwaka tulipambana kuanzia mechi ya kwanza mpaka tulikuwa na tena tu ni hiyo pointi moja. Na msimu wa pili sasa mmeandika historia, mmefungwa nafikiri mechi mbili katika ligi, katika mechi 30. Umecheza mechi zote 30. Umefanya clean sheet kuto kufungwa mechi nafikiri 14. Tuambie, ligi ya msimu huyu, japokuwa mliweza kufunga mechi takriban mechi 28 za ligi, mkaweza kufungwa mechi mbili. Hakuna changamoto ambazo mlizipitia? Changamoto tulizipitia tena hazikuwa ndogo wala hazikuwa za kawaida. Tumezipitia, lakini unajua kama jana umeharibikiwa kitu fulani, ndio leo lazima ujipange zaidi juu pakishakuja misukosuko ingine utakuwa uko tayari kupambana nayo. Sasa ile changamoto tulipata mwaka jana, huu mwaka ilikuwa ya zaidi, lakini kwa sababu mwaka jana ilikuwa imeshatupitia tukajipanga mapema huu mwaka, ndio maana tulianza vizuri na tukamalizia hivyo vizuri. Namshukuru Mungu. Mechi za 30 nimezicheza. Sikuumia. Ndio. Sikupata kadi nyekundu. Kadi ya njano ilikuwa kama ni moja au mbili. Na msimu wa mwaka jana ulipita ulinifanya huu mwaka nijipange zaidi. Ili nifanikishe kupata hizo clean sheet nyingi. Na uko katika baadhi mwa magolikipa bora. Huenda hata ukachaguliwa kuwa goalkeeper bora, hatujui. Kwa sababu leo umeisaidia, umecheza mechi takriban 30, clean sheet 14, umefanya vizuri, umeisaidia timu yako kuchukua ubingwa, inawezekana. Sawa, inawezekana kuchukua tunzo ya goalkeeper bora. Tuambie, wewe mechi ambayo imekufurahisha na mechi ambayo unaona huwa hii ni mechi imenisumbua ni zipi? Mechi kwanza, tuanze kwenye mechi ambayo unaona kwamba hii ni mechi ilikuwa ngumu kwetu, ambayo hii ni timu ambayo tulikuwa tukiona tukikutana nayo huwa tunaona kwamba hapa mechi itakuwa ni ngumu. Ni mechi ipi? Naweza nikaanzia kwanza mfuazi ali, mechi ambayo ilitusumbua sana ilikuwa ni mechi tulianza nayo ya kwanza ya ligi ya Olympic Star. Ndio mechi tulienda, tulikuwa wachezaji atuenei, wengine walikuwa vitambulisho vyao vijakamilika. Na kuna wengine wamecheza poste zenye sio zao, nakutana alfubeki wanamtia kwa namba 10, namba 6. Lakini Mungu alisaidia, mechi ikaisha tukafunga 1-0. Naweza kusema mechi nyingine yenye ilikuwa ngumu sana. Mshampiona ambao ilitusumbua na tulikuwa kila tukikaa na sasa tukitambuka hii mechi. Tunafanikisha kupiga hatua kubwa kuchukua kombe. Ndio. Ilikuwa ni mechi ya Flambeau du Centre. Ndio. Tuliona kwa ilipiliwa piga tatu kule kwao. Tupiga tatu. Mechi ya awali. Ndio ilikuwa ekipi ya kwanza kutupiga mfazi hali. Tulikuwa tujapigwa. Na ndio ilikuwa ekipi ya kwanza kutufunga goli nyingi, goli tatu. Kweli. Hiyo ni mechi nyingi. Tulikuwa kila tukikumbana na ni mechi ngumu. Ndio. Yeah. Na mechi ambayo huwa hii ni mechi, unasema hii ni mechi ilinifurahisha sana katika maisha yangu, sitokufa na sauni ipi? Mechi ambayo imenifurahisha sana katika maisha yangu, naweza nikasema ni mechi ya mwisho. Ya sababu ni mechi ambayo nimecheza na Olympic Star, nimecheza najua kama nikimaliza hapa nachukua kombe. Hiyo ndio mechi imenifurahisha sana. Ndio. Na tuliona viongozi wa serikali, majeneral, wa Premier Minister alikuwa pale katika mechi mbalimbali, alikuwa anakuja kuunga mkono. Tulimuona pia General Silas, Lieutenant General Silas pia naye alikuwepo pale. Inasemekana kwamba kuna mahadi ambayo alikuwa anawaahidia, na hichi ni kitu ambacho kilikuwa kinawafanya nyinyi mpate nguvu zaidi. Hii ni kweli? Bo. Sisi Mbomamuru
hata pakuje kiongozi gani huwa aongee na wachezaji. Ndio. Aongee na wachezaji anaongea wanaongea viongozi kwa viongozi. Sisi huwa tunacheza tu. Na hata akishakuja pale investiri kutupatia morali kutusalimia tu anasema mweke nguvu. Hii mechi msituaibishi tuko nyumbani. Lakini hizo ahadi naweza nikasema labda walikuwa natosha ahadi kwa viongozi huko lakini sisi mwachezaji hakuna neno hakuna tuambie tunatosha hiki tunatosha hiki wakati tunatupatia morale wafanyeni nguvu tusiaibiki tuko nyumbani na tunaendelea tunatumika kama kawaida sababu timu ni kama familia uwezo kukubali wazazi wako pale juu waibishe wakati huko na uwezo wa kufanya waheshimike. Ndio. Naam, na tuone sasa mmecheza kombe la rais. Mmefanya vizuri mnafika mpaka mechi ya mwisho. Mnakuja kufungwa bao 3 na timu ya Eglen Wild Fighters. Huku golini. Tuambie. Ina maana Eglen Wild si mara kwanza Eglen Wild tunaona kwamba inawashimamisha kabisa huwa inawasumbua. Tatizo nini ni Eglen Wild? Eglen Wild anawashinda nini? Tatizo kwa nini mnashindwa kufungwa timu ya Eglen Wild? Ni kwa kuwa kocha wenu amewahi kuwa kocha wa Eglen Wild Fighters huwa Eglen Wild namfahamu zaidi. Hao kuna tatizo huwa unaona kwamba hapa hawa wametubana sehemu zote kwa sababu ukicheza mechi ya kombe la rais ya mwisho mmecheza na Eglen Wild mwafunga bao 3-1. Tuseme kwamba ni kwa katika ligi tuache ligi mmefungwa 3 na Flambeau. Hii mechi ya marudi hii mechi ya mwisho ya kombe la rais mmefungwa pia 3 na Eglen Wild. Tatizo nini? Ilikuwa nini? Wajua naweza kusema tatizo sio la hatari sana lakini Eglen Wild nao vile vile sio timu ndogo. Eglen Wild ni timu kubwa na ni timu ambayo ilikuwa inapangilia mu championa kama itakosa kombe basi isikose mu big 4. Sasa wakati ikosa big 4 lazima yamishie nguvu yake yote mkubu di president. Na unajua Eglen Wild ni timu yenye haiwezi kuvumilia miaka 3-5 hajachukua hata kombe moja. Na sisi vile vile sio timu ndogo na mechi tuliitayarisha kama kawaida. Lakini najua mpira huko na ukweli wake. Unaweza kwenda ulijipanga gisi yoyote lakini mwenzako akakuzia tuseme labda bahati labda akakutime mu dakika moja au mbili tu ulifanya mistake kidogo akakuwa na kuwezea hapo. Ila siwezi nikasema eti Ignore imetuzidia sana bali naweza kusema hiyo siku ilikuwa ni nyota yao tu imetuangukia. Na wakachukua kombe. Na sasa kandarasi inaisha. Tuseme nini? Kandarasi inaisha utabaki kwenye timu ya Kayanza United aidha utabaki katika timu ya Bumamuru aidha kuna mipango mingine ambayo unayo labda unataka kujielekeza nje. Kwa sasa hivi kandarasi inaisha. Sijasema kama nitatoka ama nitabaki bali kwa hivi ni kama mwenyewe niko nyumbani. Ndio. Yote yule atakaye kisikia anahitaji huduma yangu anaweza kaniambia na tatumika na siwezi nikasema kama anategemea kwenda nje tu sababu mpaka sasa hivi tunaongea. Kweli simu ziko nyingi lakini tunatizama kwenye ulaji huko mzuri. Ndio. Na ndoto ya Ndikuriyo Pasiani ipi? Ndoto yangu mimi kikubwa kwanza nilikuwa nalilia Mungu. Kizani ukitizama parkour ya hizi miaka 3 kila mwaka niko nagombania kuchukua trofea ya Meilleur Gardien. Lakini nafika dakika ya mwisho Mungu anafanya yake. Panatokea mwingine ananiangusha dakika ya mwisho. Na naomba Mungu basi huu mwaka ndoto yangu nilikuwa naota basi itimike. Alafu na cha pili najua kama ni maombi ya kila mchezaji wote kucheza ligi ambayo ni kubwa zaidi. Na kucheza nje ya nchi ili heshima ipate kuzidi kukua. Na tuliona umecheza nafikiri Tanzania aidha Kenya kama sikusahau umecheza Kenya Rwanda umecheza Kenya. Tuambie ni changamoto zipi ambazo ulizopitia kwa maana umepata experience ambayo sio ndogo. Changamoto za huko unajua ukicheza nje kwa wafanzi na technical bench yote inatizamia wewe étranger. Unapasha kuwa juu zaidi hata ya mara pili ya ule mwenyeji wa pale. Iko baadhi ya changamoto zimenifikia kucheza nje.
yanatakiwa yani uwe fiti kila wakati. Hauna muda wa kusema eti ah mtanisamee mimi nilikuwa hivi match ah. Yani kila match unataka upane maximum yako. Ndiyo. Na lengo lako ni lipi sasa msimu huu? Msimu lengo langu kwanza nipate contract nzuri. Ndiyo. Na nifanye vingine vizuri zaidi ya huu mwaka. Kama mwaka nifikisha clean sheet 14, basi mwaka wakufata, popote pentakuwa nifikisha hata 18, inaweza kuwa vizuri zaidi kutokana na focus inatia kukazi yangu. Na ukifanikiwa kubaki katika timu ya Bamburu kama mtasikilizana, ukaongezewa mkataba, wewe lengo lako ni lipi? Unataka uifikishe Bamburu sehemu gani katika michuano ya kimataifa ya CAF Confederation Cup? CAF Champions League. Bamburu najua kwanza huyu mwaka nimeandikisha historia moja ya kuleta kupe mu province. Na pia nataka kwa nguvu za Mwenyezi Mungu ikiwezekana nikabaki pale niingize ekipe mfase de poule. Ikiwezekana kabaki pamane ekipe fike mfase de poule tuandikishe ingine historia sababu jwere ni historia. Ndiyo, inasemekana kwamba timu ya Bamburu ni timu ambayo huwa inajipanga vizuri zaidi, hasa hasa mishahara wachezaji, malipo ya wachezaji. Hii ni kweli ya Bamburu hapakuwa tatizo yoyote ya kusikana na mshahara aidha pesa ya usajili? Bamburu miaka miwili nimecheza pale hatukuwa na matatizo hata moja ya pesa au kushika wachezaji vibaya pa. Tumeishi vizuri, tumeishi kama familia na viongozi wamejitahidi kadri ya uwezo wao kutoa kile chochote kimlisikiza. Hata kama mlisikizana tutakupatia 1000. Najua kila mchezaji alipata 1000 yake. Hakuna tatizo yote tulipata. Na ndikulio patient ndio katika mwanzo wa kipindi ulikuwa umesema kwamba una ndugu zako ambao ni magoalkeeper. Kuanzia mkubwa wako ambao ni Justin anacheza Coastal Union Tanzania, ukienda kwa Alain, pia na wewe. Hii ni hichi kipaji ni cha familia, kilitoka kwa familia yenu aidha ni kipaji tu Mungu aliwapa aliwazawadia? Naona ni kipaji Mungu amezawadia sababu kwenye familia yetu mzazi wangu akuwa goalkeeper, alikuwa anacheza nyuma. Na hata Jiste ya kuanzaga eti ni goalkeeper, alianza ni fullback. Ndiyo akajikuta anaingia mgoli. Na Alea nilikuwa anacheza mara nyingi kwanza namba 6, lakini akajikuta kwa mimi ndio naweza kusema nilianzaga kama goalkeeper na nikaenda nakuwa hivyo goalkeeper. Yaani ni hewa tu imepita kwenye familia tukajikuta sisi wote ni goalkeeper. Naam. Na kuna baadhi ya timu vigogo hapa kwenye kanda letu la Afrika Mashariki, kuna timu vigogo hapa. Wewe ndoto yako ni ya kuchezea timu ipi? Mimi ni mfanyakazi. Siwezi nikasema mimi napenda timu fulani afu kukutana hiyo timu kumbe haina hata mawazo na mimi. Mimi timu yoyote yenye inahitaji huduma yangu. Ndiyo. Naenda kuitumikia bila matatizo kabisa. Na hapa Burundi, ni timu ipi huwa unapendelea uchezee? Toka zamani ulikuwa hii timu nilikuwa naipenda toka kitambo lakini sijafanikiwa kuchezea, ni timu ipi? Hapa Burundi. Burundi naweza kusema timu zote ni nzuri. Japokuwa sio zote unakutana huyu, kuna timu unakutana huyu mwaka iko vizuri, mwaka wa kufuata ikakuwa kibaya. Lakini na hapa Burundi nako ni hivyo, timu yote itanihitaji, naweza nikatumika kama tunaelewana vizuri. Anaitumikia kwa moyo wote sababu mfanyakazi huwezi ukachagua kazi. Mcheza mpira sio kusema eti ukienda mvitalo utakutana mvitalo unachezaga basket, wote wanacheza ni football. Yani iwe vitalo, iwe Bamburu, iwe Maflambo, iwe madinamike zote kwenye pako tu ulaji mzuri, naona kama hii itaendeleza kariere yangu na kufika mbali na icheze. Siwezi nikachagua. Na neno la mwisho kwa mashabiki unawaambia nini, wategemee nini kama Ndikuria, hasa mashabiki wa Bamburu? Iwapo Ndikuria pasio atabaki katika timu ya Bamburu, wategemee nini mashabiki kutoka kwako? Ikitokea na abaki katika timu ya Bamburu, wategemee kupata vizuri vingine zaidi ya hivi ya huyu mwaka inshallah, sababu nafaa miaka miwili pale. Mwaka jana nilipanda kidogo na huu mwaka tena nimepanda juu tena kidogo.
Kuchezea timu miaka miwili kuipatia kombe tatu ni kitu kizuri zaidi. Kitu kinaweza kaomba tu waendelee kunishika mkono. Ndio. Waendelee kuniombea. Inshallah na mimi nitajitahidi. Niendelee kuwapatia furaha ikiwezekana, ikitokea nikabaki katika timu yao. Nakushukuru ndikiyo pasi. Asante.